Kama it means mimi niongee kitu ndio mfanyiwe kazi, ndaongea. Kama ndasema niongee Mavoko ioshwe, itolewe takataka, nitaongea. Kama nitaongea ndio hospitali watu wache kulipa pesa hospitali, nitaongea. Kama nitaongea barabara zetu zitengenezwe, nitaongea. Kama nitaongea maji yetu iwekwe kila mahali, nitaongea. Lakini kwa sasa nimesema na nyamaza. Na nyamaza. Na hii kasheshe ya kuita watu wanawapatia pesa, ati mseme Makau ni mbaya. Waambieni Makau ni PO Box MP Mavoko. Umesikia? Na Makau ana shughuli na shughuli ya governor. Governor afanye kazi yake na achane na Makau MP Mavoko. Sawa? Juzi nimeappoint watu wa board, land board ya Mavoko. The act, Lands Act Cap 2002 says a member of parliament must appoint 6 persons to the land board. Na tukakuja tukachukua watu hapa Mavoko wakaenda huko. Walipoenda Machakos, mtu fulani akatoa majina za watu wangu akaweka watu. Mimi nataka niseme najua sheria. Na tafadhali wacha kujaribu kuniweka kidole kwa macho. Ukiendelea kuniweka kidole kwa macho, nitaitoa. Na nikiitoa, Makau has got nothing to lose. Mimi naweza kaa hapa Mavoko kutoka asubuhi mpaka jioni for 30 days. Na wewe huwezi kaa hapa for 30 days. Wacha kunichokoza. Wewe wacha kunichokoza. Heshimu Makau na kuheshimu. Na Makau alikuombea kura every house door to door. Kwa hali na mali. Wacha kunichokoza. Haya.